kuwa mwanzilishi, hatabaki kuwa Mungu, wala halina heshima kubadilishwa. Najua, najua mtetezi wangu aliye hai anaishi. Oh, anaishi. Anaishi. Tuimbe mimi najua. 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 Mtetezi wangu aliye hai. Tukisema twajua anaishi. Anaishi. Oh, anaishi. Anaishi. Kweli mimi najua. Najua. Mtetezi wangu. Kweli anaishi. Anaishi. Tumuimbe mimi najua. Najua. Mtetezi wangu. Mtetezi wangu. Anaishi. Hakuna kama yeye. Anaishi. Atabaki kuwa Mungu Jehova. Anaishi. Hakika mtetezi wetu anaishi, hakuna kama yeye. Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi. We are grateful to the God of the founder mother. Kwa maombi ya mtumishi wake. By the prayers of his servant. Kwa vile ambavyo ametulinda. Because he has secured us. Tangu Jumapili paka Jumapili leo. From Sunday up to Sunday today. Tumekuwa safarini hapa na pale. We have been traveling up and down. Lakini Mungu wetu ametulinda. But our God has secured us. Tumeokolewa. We have been saved. Na kila kizuizi. From every hindrance. Tumeletwa pamoja. We have been brought together. Mbele za mtumishi wake. Before the servant of God. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nikiwa hapa ndugu yenu tu. While I'm here, I'm just a brother to you. Yote ninayopewa kuyashuhudia. All that I'm given to testify to you. Iwe ni wangu binafsi ushuhuda. Maybe my personal testimony. Uwe ni wa mwingine. Or maybe a testimony from another. Yote tumeyapata kwa Mungu wa mama. We have all got that from this God of the founder mother. Kwa maombi ya mtumishi wake. By the prayers of his servant. Hallelujah. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu yeye hupewa. The servant of God is normally given. Kama anavyokuambia upewa. And as I tell you that he is given. Alafu akasema. And then he says. Huko mbele. Ahead there. Mungu mwenyewe ataongoza. God himself will guide you. Lakini neno ndilo hili. But this is now the word. Tunasimama hapo na kwenda mbele. So we stand there moving forward.
Maana yeye ndiye alipakwa mafuta. Because he's the one who was anointed. Asimame kwa ajili yetu. To stand for our sake. Vita vilivyoko si vyetu. The fighting that is there is not ours. Mungu yeye yuko. But we believe he's there. Atavimaliza. God is there and he will finish it. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo naamini ya kwamba. So I believe that. Kule moyoni. In my heart. Unasikia furaha. Or in your heart you feel very joyful. Kwa Mungu wetu. To our God. Wewe ni shahidi kwamba Mungu yuko hai. You bear witness that God is alive. Katika Bwana Yesu. In Jesus Christ. Na ni wa kuokoa. And he's a saving God. Maana yeye habadiliki. Because he does not change. Ni mwema siku zote. He is good always. Ni wa mema siku zote. He is for good things always. Ni wa amani siku zote. He is of peace always. Ni wa furaha siku zote. He is of joy always. Kwa kila anayeamini. To whosoever believes. Hakuna gumu asiloliweza Bwana Yesu. There isn't anything hard that he cannot do. Na tumeimba kwamba. That's why we have sung. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Then when the winds are blowing so much in my heart. Sioni pa kujificha ni mikononi mwa Mungu. There is no another place I can hide it. Sijui tufani inapokuja wajificha wapi. I don't know whether when the wind is blowing. Lakini wimbo unasema tufani inapovuma tunajificha mikononi mwa Mungu. But the Lord is saying when it's blowing so hard we hide ourselves in the hands of God. Maana mikononi mwa Bwana Yesu. Because in the hand of Jesus Christ ndiko kuna usalama wetu. That is where our security is. Hallelujah. Hallelujah. Na anasema pengine kuna taabu. And maybe he says there is some trouble. Lakini najua taabu hiyo. But I know that trouble. Inanisongeza kwa Yesu. It is pulling me towards Christ. Na wengine wakataa taabu. Some people are refusing problems. Wameokoka wanaamini mamoja tu. You are in salvation. You believe in one thing, good things, good things. Kupona, kupona. To be healed and to be healed and to be healed. When problems comes. Anatoka mikononi mwa Yesu. Then you are moving away from the hands of Jesus. Kule kwenye usalama wako. Where there is your security. Maana amezoea mema sheria moja. Because you are used to one law good things. Hallelujah. Hallelujah. Haya tumeimba ya kwamba. So we have sung that. Tufani inapovuma. When the wind is blowing. Sana moyoni mwangu. So very much in my heart. Sioni pa kujificha. There is no place I can hide. Ni mikononi mwa Bwana Yesu. It is in the hands of Jesus Christ. Maana ndiko kuna usalama. Because that is where my security is. Taabu zinakuja, problems are coming, lakini zinatusongeza kwa Yesu. But they are pulling us towards Christ. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kabla tujaendelea, so before we move ahead, tumisho wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, servant of God Emmanuel Kea Mzungu, wale alipo anatuona sisi. Where he is right now, he's seeing us the way we are seated. Na amewasalimia sana katika jina kuu la Bwana Yesu. And he has sent you greetings in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sione atuone na tuona. You should not think that he is not seeing us. He is seeing us. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ndio tumeanza hivyo. So we have begun that way. Nakwambia tumeimba hapa. We have sung. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. When the wind blows so hard in my heart, sioni pa kujificha. There is no place I can hide. Hallelujah. Hallelujah. Mikononi mwa Mungu. It is in the hand of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Pengine kuna taabu, maybe there is a problem. Lakini taabu hiyo yanisongeza kwako. But that problem is pulling me towards Christ. Dhiki hiyo yanisongeza kwako. That tribulation is pulling me towards Christ. Kupungua huko kwanisongeza kwako. That deficiency is pulling me towards Christ. Ili mtafute yeye. So that I can seek him. Amen. Amen. Taabu hiyo, that trouble, inakaza nati ya imani. Is strengthening the nerve of faith. Wengine wanaogopa, wanaogopa taabu. Some are fearing problems. Wanaogopa dhiki. They are fearing tribulations. Wako kwa sheria moja ya mema. They are in the one law of good things. Biblia inasema pendo huamini yote. And the Bible says love believes all. Unakupona kuna kuumwa. There is being healed and there is being sick. Unakushiba kuna kulala njaa. There is to be filled and there is lacking food also. Unakufanikiwa kuna kufilisika. There is success and there is going bankrupt. Mtu aaminie Bwana Yesu anaamini yote. So whoever believes in Jesus Christ believes in all that. Amen. Amen. Lakini mtu wa sheria, but the one of law, anaamini mamoja, you believe in one thing, mema peke yake, good things alone. Taabu ikija, when problems come, anatoka mikononi mwa Bwana. You are coming out from the hands of God. Lakini yeye yule, but blessed is the one that tufani inapovuma, when the winds are blowing. Yeye yule, blessed is that one, hata taabu zinapokuja, even when problems come, atoki mikononi mwa Bwana. He does not come out from the hand of Jesus Christ. Maana usalama wetu uko humo. Because our security is there. Utaona kesho umevuka. You find that tomorrow you have a breakthrough.
Mana yeye, because ni wa mema siku zote. He is of good things always. Hallelujah. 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 Ndio ametuleta. That's why he has brought us. Ana tuwazia mema. And he's thinking good of us. Letu sisi ni kusikiliza. So what we have to do is to listen. Ile apewalo mtumishi wangu. Whatever word the servant of God is given. Kuchelewa kupata kitu sio kukosa. Getting late receiving something is not missing it. Ni umechelewa lakini hujakosa. You have just got late but you're not missed it. Sasa ili upate. So for you to get, niangalie wale waliopata wanafuata njia gani. You have to look at those who got, which way did they take? Amen. Amen. Waliona baraka walifanyaje? They saw blessings, what did they do? Waliona kupona walifanyaje? They saw the healing, what did they do? Waliona amani walifanyaje? They saw peace, what did they do? Waliona kuokolewa walifanyaje? They saw salvation, what did they do? Na wefuata. And you also follow that. Utafika pale wamefika. You will also arrive and also get. Utapata yale waliopata. You will also receive as they have got received. Kwa Mungu hana upendeleo. Because God is not a respect of persons. Hallelujah. Hallelujah. Yeye ni wa mema. He is of good things. Na alituitia mema. And he called us for good. Kuchelewa sio kukosa. So getting late is not missing it. Ndio tumekuletwa. That's why we have been brought. Kama kuna jambo limechelewa. If there is anything that is delayed. Neno la Mungu ni mizani. The word of God is a weighing balance. Inatupima. It is weighing us. Inaponenwa. The way is spoken. Ni mizani. That is a weighing balance. Unajipima. So you examine yourself. Niko pande gani? In which side am I? Mizani inalemea wapi? On which side am I? Hallelujah. Hallelujah. Kama iko kule kwa kusiko na haki, if you are on the side of unrighteousness, punguza mawe huko, then you reduce the stones there. Natoa mawe huko, you reduce some stones from that side. Izame kwa haki, so that you can go to the side of righteousness. Kuna mama mmoja, there is one mother, amekutana na Bwana Yesu, who met Jesus Christ. Bwana Yesu ambaye, Jesus who, yeye lake moja laokoa. His one word can save. Lakini akawa na mjadala mrefu na Bwana Yesu. But then he had a long conversation with Jesus Christ. Mjadala mrefu. A very long conversation. Masaa mengi. For many hours. Na yuko na Bwana Mwokozi. And the Lord the Savior. Ambaye yeye lake moja. Whose one word. Ni kusema simama na tembea. He's saying stand up and walk. Lakini akachelewa kuokoka. But he got late in getting salvation. Kwa sababu alikuwa mtu wa mipaka. Because he was a man of boundaries. Amen. Amen. Yuko na Bwana Yesu. He's together with Jesus Christ. Mwokozi. The Savior. Ambaye lake moja. Whose one word. Laokoa. Is enough to save. Wokovu wake sio madakika mengi. His salvation is not for many hours. Lake moja linasema. Only one word says. Je, wataka kuwa mzima. Do you want to be made whole? Useme naam. And then you say yes. Na uzima uingie. And then life comes into you. Lakini alikaa pale masaa mengi. But then stay there for a long time. Ndio hata aje afunguliwe. Until the day that he got the rest. Masaa yameenda. So many hours had gone. Kwa sababu ya mipaka. Because of boundaries. Akawa na mjadala mrefu. He had a very long conversation. Amen. Amen. Ndio hata wewe na mimi. That's why you and me. Tuweza kuwa mbele za Mungu aokoaye huyu wa mwanzilishi. We may be before the saving God or the founder mother. Lakini uone kuchelewa lile. But you find that you are getting late in that. Kuchelewa baraka zile. You are getting late in getting those blessings. Kuchelewa wokovu pale. And you are getting late in getting that salvation. Na Yesu. And Jesus. Amen. Amen. Lake moja laokoa. His one word is enough to save. Hallelujah. Hallelujah. Maana wachelewa, because you are getting late. Au ninachelewa, or maybe we are getting late. Kwa sababu mtu wa mipaka. Because you are a man of boundaries. Bwana Yesu anapozungumza na wewe, when Jesus talks to you, una maswali yako mengi. You have so many questions. Hallelujah. Hallelujah. Hata hivi tumekuja kanisani. So even now we have come to this church. Amekwambia waenda kanisani. He has told you again to church. Hii sadaka ya kila siku hii. But the arm that you are giving every day. 100 hii kila siku. 100 shillings every day. Hata wewe una siku ugeuza chakula. You, there is even that day that you are eating the beef. Unasema leo acha nipate angaa kilo ya nyama angaa. You say at least today let me get a kilo of meat. Lakini Yesu huyu. But this Jesus. Wa rangi moja huyu. Of one color. Amen. Amen. Lakini kwa sababu una mipaka yako. But because of your own boundaries. Umejiwekea mipaka yako. You have put your own boundaries. Ya jinsi ya kula kwako. On how you are going to eat. Na familia yako. And together with your family. Utaona ile Yesu ili kulitimiza ni vigumu. You find that fulfilling the word of Jesus is hard. Sasa nikibadilisha leo. So if I change today. Niseme nitatoa hivi. And I say I'm going to offer this. Ile nasikia kule moyoni. The way I feel in my heart. Alafu nikirudi.
nikirudi nyumbani. And then when I go back home, kutakuweje? Then how will it be? Hallelujah. Hallelujah. Itakuweje? How will it be? Nitakulaje? What am I going to eat? Sasa mipaka yako. So those are your boundaries. Hallelujah. Hallelujah. Utafika mahali useme. So reach a point and say, nami mbona? And why? Natimiza sheria ya Mungu. Why am I fulfilling the law of God? Siachi sadaka. I don't miss offering. Na zaka yangu. And my tithing. Lakini mbona? But why is it that? Sifiki kule kufanikiwa Mungu anakosema. I don't reach to the success that God is talking about. Kweli, really you are doing it. Lakini kwa sababu ya mipaka maishani mwako. Because of the boundaries of putting in your life. Inakuzuia kuja kutimiza lile la Mungu. They are stopping you from fulfilling the real word of God. Hallelujah. Hallelujah. Ndio ikafanya mama mmoja kwa Biblia achelewe. And this made one mother in the Bible to get late. Yuko na mwokozi. She was together with the Savior. Akauliza swali moja. She was asked one question. Nipe maji ninywe. Give me water to drink. Badala kuchota tayari maji ampe Bwana Yesu. Instead of fetching the water and giving it to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Swali moja tu. Only one question. Nipe maji ninywe. Give me water to drink. Si ilikuwa achote tayari maji ampe. She was to fetch the water and give it to him. Bwana Yesu amsamehe tayari dhambi zake. And Jesus forgives all her sins. Bwana ametii. Because she has obeyed. Amen. Amen. Ametii Bwana Yesu anavyomwagiza. The way he's instructed. Ana tayari muujiza. Then he sees the miracle. Wa kusamehewa dhambi. Of forgiveness of sins. Aambiwa umenipa maji kweli nimekunywa. And then she thought that you have given me water to drink. Lakini najua wewe. But I know. Huna mume wewe. You have no husband. Aseme tayari kweli mimi sina. And then she says truly I have no husband. Lakini angalia, but look here. Alikaa masaa mengi pale. She stayed there for a lot time. Angetilia ya kwanza lile, would he should obey the water. Maji ninywe. Give me water to drink. Na chote ampe. And then she fetched the water and gave it to him. Angekuwa haraka na akaenda nyumbani. She would have got salvation and gone home. Lakini kwa sababu ya mipaka. But because of these boundaries. Wewe unaniambia nikupe maji ninywe. You are telling me to give you water to drink. Bwana wewe ni kabila gani? Which tribe are you coming from? Wewe Myahudi. You are a Jew. Na mimi Msamaria. I am a Samaritan. Tangu lini kuchangamana? Then from when did they begin mixing? Watu hawa hawashikamani hapo. So these people are never in agreement. Tangu babu zetu. From the days of our grandfather. Nakwambia nipe maji ninywe. I'm telling you to give me water to drink. Maana ukinipa maji mimi, because once you give me water to drink, nitakupa maji ambayo I'll give you water, utakuja hapa tena kuchota maji. That you never come again here to draw in water. Kiu yako itaondoka milele. Your thirst will go forever. Akasema ah, wapi? Then she says no. Hii kisima ni kirefu hiki. This well is so deep. Na wewe huna kitu ya kuchotea maji. You have nothing to draw the water with. Maana paka uwe na mkebe na kamba. Because you must have a tin and a rock. Wewe huna hata kikombe. And you don't have even a cup. Wasemaje utanipa maji ya kunywa? Then how do you tell me that I can give me water? Mimi sitasikia kiu tena. And I'll never be thirsty again. Angalia anachelewa huyu mama. So look here, she's getting late. Amen. Amen. Kwa sababu ya mipaka. Because of her boundaries. Ya maishani mwake. In her life. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu hakuchoka. So Jesus never got tired. Aendelea kuzungumza naye. Continue talking to her. Wakati ambapo angekuwa hata ameenda nyumbani akisema njoo nimuone mtu. At that time that she would have gone home and say come and see someone. Bwana Yesu hakuchoka. But Jesus never got tired. Anamuelewa huyu mama. Because she understood this mother. Huyu ni mtu wa sheria, ni mtu wa She's a woman of laws and boundaries. Give me water. Kama ungejua wewe. Had you known that. Akuambiaye nipe maji. Then who is telling you to give him water to drink? Wewe ungenipa maji. Then you just give me water. Kama ungejua wewe. How do you know? Akwambiaye nipe maji nini? Who is this telling you to give me water? Wewe ungeshindana. Then you wouldn't compete. Hallelujah. Hallelujah. Haya lingine anasema. Okay, another thing he says. Wewe kwani ni Yakobo yule mhubiri wetu mkubwa? Are you Jacob our greatest father? Ambaye yeye mwenyewe alikunywa kisima hiki maji ya kisima hiki. Who drank the water of this well? Hata akafa na familia yake yote. And he died together with his family. Wewe mkuu kuliko yeye. Are you greater than him? Mama wewe ungejua. Oh mother, would you know? Kwani yeye nipe maji nini? Who is telling you to give him water to drink? Ningekupa maji ambayo ukinywa hayo. I will give you water that when you drink it, you'll never be thirsty again. Maswali mengi. So many questions. Anachelewa kwa nini? She's getting late. Why? Maana ni mtu wa mipaka. Because she's a woman of boundaries. Hallelujah. Hallelujah. Hata wewe na mimi. So even you and me. Tumeletwa mbele za Mungu awaye. We have been brought before saving God. Mungu awabarikie. God that blesses. Yes, atiaye amani manyumbani. Jesus who put peace in our houses. Lakini haiji kwa nini hapa? But why is peace not coming here? Uangalie, you have to observe. Na mipaka gani? What boundaries? Waenda kweli kuunga madhambi kila siku? Truly you go to confess your sins mbele za wahubiri. Before the preachers. Lakini ukiwa mtu wa mipaka. But when you are a man of boundaries. Kule kuenda tayari kwa lile la Mungu alilokuhukumu nalo. Going
to the word of God that God is convicting you with. Mipaka ya aibu. You, it's, they have the boundaries of shame. How will it look like? Mtu kama mimi. A person like me. Utaanza kuzunguka. Then you begin going round. Hata mhubiri angehudumia wewe. And the preacher maybe would attend to you. Akahudumia wengine. And attend to another person. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimekuja, that I have come, na kulingana na neno la Mungu, from the word of God, yangu mimi ni hili. This is now what concerns me. Nimeona nasumbuka hili na lile. I'm getting trouble here and here. Kwa sababu ya dhambi hii. Because of this sin. Kifupi hivyo tu. Very short or briefly like that. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lakini mtu wa mipaka, but a man of boundaries, kuchelewesha Bwana Yesu kufanya kazi maishani. You are delaying Jesus from working in your life. Mpaka mhubiri akuzunguke. The preacher has to go around you. Hallelujah. Hallelujah. Akuzunguke masaa mawili. Then he takes around circle for 2 hours. Moja. For maybe 1 hour. Dakika 30. 30 minutes. Dakika 40. 40 minutes. Hallelujah. Hallelujah. Na neno liko wazi kabisa hapa. The word is very open to you. Wewe unasumbuka. You are getting trouble. Dhambi yako ndio hii. And this is now your sin. Hallelujah. Hallelujah. Lakini mzunguko huu ni wa nini? But all these bands, what mara pale ndani? Because in you, una mipaka yako. You have boundaries. Mtu kama mimi, a person like me, neno hili hata likijulikana. Then if this one is this word is known, how will it look like? How will I see? Mipaka hii, so these boundaries itakuzuia usifike haraka kwa Bwana. Will stop you from reaching Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nakupa mfano uangalie sana. That's why I'm giving an example. Ameketi na Bwana Yesu kisimani. She's seated with the Jesus at the well. Lakini anachelewa. But she's getting late. Maana la kwanza la kumuokoa. Because the first word of salvation. Nipe maji ninywe. Give me water to drink. Ameliruka. Wewe ni Myahudi. She's jumping. You are a Jew. Amen. Amen. Na Yesu hakuongea mambo ya ukabila. And Jesus never talked about nationalism. Only one word. Nipe maji ninywe. Give me water to drink. Bwana Yesu anataka kuangalia. The Jesus wanted to see. Utiifu wa huyu mama ni upi? The obedience of this mother. Je, atatii? Will she obey? Nimuokoe. That I save her. Nimsamehe dhambi. I forgive her sins. Nimponye zile nguvu za zinaa. Like the heal her of all adultery. Hallelujah. Hallelujah. Kakaa pale masaa mengi. But then she stayed there for many hours. Hata wanafunzi wameenda kutafuta chakula huko madukani. The disciples had gone to buy food at the shopping center. Wakaja. Until they came. Tena wakasimama wanangoja bado Bwana Yesu anakuja. And then they start there waiting. Anajadiliana na huyo mwanamke. Jesus is still talking or discussing. Kaka wao wanafunzi wakaingia dhambini. In fact the disciples entered into sin. Maana wana njaa. Because they were hungry. Chakula wameleta. They have brought the food. Wanangoja Yesu amalize na mwanamke. They want Jesus to finish up with the woman. Anaombea chakula. So that he can pray for the food. Tena wakawa masaa. And then they taken a lot of time because they are still talking. Mpaka mwisho wakasema, until eventually they say, mbona anaongea na mwanamke? Why is he talking to this woman? Mbona anaongea na mwanamke? Why is he talking to this woman? Mbona anaongea na mwanamke? Why is he talking to this woman? Hallelujah. Hallelujah. Eh, wanamwazia hivyo. So they are thinking about sababu Bwana Yesu alikuwa katika mwili wa mwanadamu. Because Jesus was in the flesh like a human being. Alikuwa na mwili wa mwanaume kama sisi. He was having the body of a human being like us. Amen. Amen. Wakamwazia. So the thought of him that maana hawa amemkuta anaongea na because they met him talking to a woman. Hawajui ni masaa mangapi for how many hours they have been talking. Tena wamekuja wamesimama mbali. And then they have come there. Wanamngoja amalize. Waiting for him to conclude. Tena kama masaa hivi. And then they are talking for a long time again. Na njaa inauma. And they are very hungry. Wakaanza kuwaza vibaya. So they began thinking. Lakini ukisoma Biblia, but when you read the Bible, haiendelee kusema waliwaza nini lakini. It does not say they continue thinking about that. Lakini ile mbona anaongea na mwanamke? But that why is he talking to a woman? Kuonyesha mawazo yao yalienda kimwili. Showing that their thinking went in the flesh. Hallelujah. Hallelujah. Wakamwazia kibinadamu. So they thought of him like a human being. Tusome Yohana. So let us read from the book of John. Kuanzia mstari wa 7. The book of John chapter 4. Tuko mbele za Mungu wa mwanzilishi. We are before the God of Mungu mwenye uwezo wa kuokoa. God has the power to save. Lakini mbona nichelewe? But why do I get late? Mbona uchelewe? Why do you get late? Una mipaka gani ndani mwako? What boundaries do you have in your life? Neno mipaka. The word boundary. Una mipaka gani maisha yako? What boundaries do you have in your life? Hallelujah. Hallelujah. Mipaka ni sheria za mtu binafsi. The laws or boundaries are your personal laws. Ushindi paka jioni paka ukasirike. You cannot stay the whole day without getting annoyed. Nyumbani mwako na mkeo. In your house with your wife. Au katikati ya majirani zako. At the midst of your neighbors. Au kazini mwako. Or maybe your place of work.
Okay, truly you're a boss. Sheria inasema ya kazini. The law of work says, wadogo zako, all your juniors, wanapokusalimia, when they greet you, ni waseme good morning sir. And they say good morning sir. Lakini si wote wenye heshima hiyo. But it's not all that have that honor. Si wote wenye amani hiyo. It's not all that have that peace. Si wote wajisikiao kuheshimu mtu hivyo. It's not all that feel like respecting you that way. Atakuja aseme habari asubuhi mkuu. One will come and say good morning. Hata mkubwa atataja. Even they, he'll not say boss. Habari asubuhi. Oh, say good morning. Wewe unajaa vita kwa nini? And then you begin fighting. Why? Unasalimia namna hiyo. Why are you greeting me that way? Ondoa mipaka. Now remove your boundaries. Unaingia dhambini kila siku. You're going to sin every day. Si wote. It's not all. Wenye utu. Who have that humanity. Wakudumisha mipaka. Of being in respect. Wakudumisha haki. Or maybe doing what is right. Ndio ni kweli. Truly, Biblia inasema, the Bible is saying, wapeni watu wote haki zao. Give all their rights. Lakini si wote wenye utu huo. But it's not all who can do that. Tukuliana na kila mmoja. So you have to bear with everyone. Ondoa mipaka. Remove your boundaries. Utaishi na amani. And you live with a lot of peace with everyone. Asemaye habari asubuhi bwana mkubwa. Whosoever says good morning big boss. Asemaye habari asubuhi na apite. Who says good morning and passes on. Ujue wanadamu wote. You should know that human beings. Hawana roho moja. Are not the same. Utaona, you see that unashinda bila vita. You stay without fighting. Amen. Amen. Aheshimuye asiheshimu. Whosoever is respecting you and the other one who is not respecting you, you're going to stay with all of them in peace. Hallelujah. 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 Maana wewe si mtu wa mipaka. Because you're not a man of boundaries. Tusome. You read for us. Yohana 4 kuanzia 7 teremke hapo chini. John chapter 4 verse 7. Akaja mwanamke msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe. Amen. Amen. Alafu tuanze hapo ende mbele. Okay, there came a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, give me to drink, for his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria unto him, how is it that thou, being a Jew, ask a drink of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Jesus answered and said unto her, if thou knowest the gift of God, and who it is that said unto thee, give me to drink, thou wouldst have asked of him, and he would have given thee living water. Amen. Amen. Angalia. So look here. Ni Mkristo huyu. She's a Christian. Uko mbele za Mwokozi. Before the Savior. Lakini moyoni mwake. But in her heart. Ana mipaka ya ukabila. She has tribal boundaries. Amani yake. Her peace. Ni anasikia amani. She feels her peace. Anapohubiriwa. When she's preached. Anapofundishwa. When she's taught. Anapokuwa na karibu na mtu wa lugha moja. When she's close to a person from the same clan. Wa moja. From the same clan. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chake kumpa mwingine. Her property giving it to another person. Si sauti inavyomwagiza. It's not according to the voice of God. Lakini amani yake kubwa. But her greatest peace. Ni mtu wa kwao. Is from her own people. Ndiye asikiaye ana haraka kumsaidia kitu. Then she feels she's so quick in assisting him. Hata akasikia sauti. Even if she hears the voice. Au hata mtu wa kwao. Mtu mwingine yote yule. Or maybe to another person. Ni jirani. Maybe a neighbor. Lakini si kabila moja. But not from the same tribe. Amuombe kitu. To ask from him something. Lakini simu kwao. But not from her. Simu kiyama wao. Not her native. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hajisikii asaidie mtu. So she doesn't feel like assisting such a person. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Mana mambo ya Wayahudi yametoka wapi? Because things concerning the Jews. So ali nipe maji ninywe. The question is give me water to drink. Lakini anajisikia mtu huyu Wayahudi huyu. But then she feels that this Jew. Watu wasio na lugha moja. People who are not from my tribe. Mipaka hii inamzuia kupata wokovu kwa Bwana Yesu. These boundaries are stopping her from getting salvation from Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Anachelewa. So she's getting late. Then Jesus was surprised. Mambo ya Wayahudi na Msamaria. Concerning the dealings of Jews and Samaritans. Nataka ni maji ninywe. What I wanted is water to drink. Akasema hapana. Then she says no. Hallelujah. Hallelujah.
Na waweza kwa Mkristo kanisani huko. And you may be a Christian in the church here. Dhambi zako nyingi haziondolewi kwa damu ya Yesu. Many of your sins are not removed by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Maana amani yako. Because you are peace. Ili ukungute maneno yako yote. So that you can speak all your mind. Amani yako. You are peace. Ni mtu wa kwenu. Is a native. Wa lugha moja. From the same tribe. Umeamkaje? How are you? Amen. Amen. Wa kwenu. A native. Ndio ni wa kwenu huyu. Okay, through this a native. Ugriama wetu huyu. You are Griama man. Mtaita wetu huyu. Wewe ataita man. Kikuyu wetu huyu. Kikuyu man. Ndio wasikia lolote hata la ndani utamwambia. That the time you feel that you can tell him everything. Na pengine hilo la shida yako hiyo. And maybe your problem. Yeye hana kiroho cha kukufaa wewe. He has no spiritual status to assist you. Karama kuokoa wewe hana. The gift to assist you is not with him. Amen. Amen. Na pale unapopahepa pale. And the place you are avoiding. Ile karama ya kufundisha hata okoke iko pale. Maybe the gift to teach you until you get salvation is there. Hujisikii. But then you don't feel like. Hata utaenda hapo. Even you go there. Na juu juu lakini yale ambayo hukumika na Bwana Yesu. You are going to talk very shallowly but things that are conflicting you. Ndio wachelewa kufikia uponyaji. That's why you are delaying getting to your uzima wako, getting to your life. Maana mtu amepaka. Because you are a man of boundaries. Amen. Amen. Mtu amepaka. You are a man of boundaries. Hallelujah. Hallelujah. Mkwetu huyu ndio nasikia umkungutie kila kitu. This is my native, so you feel like talking to him openly. Na Biblia inasema, and the Bible is saying, wawili mkipatana duniani, when two agree on earth. Haisemi kabila moja mkipatana duniani. Doesn't say when people of the same tribe agree on earth. Ambiane maneno ni kwa nini? You confess one to another. Lakini wasema huyu ni mkwetu huyu. But you send this a native. Ndio yeye anaweza kuniambia yote. Is the person I can tell him everything. Maana mkwetu anakijua. Because he knows our tradition. Basi atakwambia kikwenu kichenyu chenu. He will tell you your tradition, your chenyu. Hata kwambia kile kiroho cha kukuokoa. But he will not tell you anything spiritual to save you. Amen. Amen. Atakwambia kichonyi, nitakwambia kichonyi chetu. He will tell you at kichonyi way of life. Maana jamani mimi ni mchonyi wenu. Because you are coming because you are chonyi man. Nitakwambia kichonyi chetu. Then I'll tell you anything concerning the chonyis. Unaweza pale huko salama. And you'll go there not secure. Hallelujah. Hallelujah. Na roho hiyo iko iko mipaka hiyo iko. That spirit is there. Hallelujah. Hallelujah. Ndachelewesha watu kufikia uzima kamili. It is delaying people from reaching to life. Na baraka kamili. And full blessing. Kwa sababu ya mipaka. Because of the boundaries. Hallelujah. Hallelujah. Je, mko pamoja nami hapa? Are you together with me? Hallelujah. Hallelujah. Ilikuta dada mmoja kule Nairobi. I met one sister in Nairobi. Tangu aolewe. From the time she got married. Mara wiki mara yuko chini. And one week down. And is in Nairobi. In Nairobi area. Mara wiki mara chini. One week down. Mara amepona mara yuko chini. One time healed, another time she's down. Mama yake anasema mama mwatisaidieni mwanangu huyo. Mama saying assist my daughter. Sijui kama alipazika wakati wa harusi. I don't know whether she was offended during her wedding. Maana vikombe vyake vingine havikuonekana baada ya vimetolewa zawadi. Because some of her gifts were not seen after sijui the people had given. Anawaza pengine msimamizi wake labda alificha huko na huko. Maybe she thinks that the best man hid some of them. Amen. Amen. Na wazee wanaenda huko kanisa hilo. And elders are going to that church. Missionary anatuma watu kule wahubiri wenye nguvu. Missionary sending people there who are very powerful. Wazee wa kanisa wanaenda. Church elders are going there. Hallelujah. Hallelujah. Siku moja, one day, yuko mahututi. She was critically ill. Mtumishi wa Mungu missionary akawa ametuma mhubiri. Then servant of God missionary had sent a preacher. Mzee wa kanisa, mzee Mnyambo. Church elder Pastor Peter Mnyambo. Mzee huyo akaletewa report. So that elder got a report. Na huyo kijana mume wa huyo ndugu. From the husband of that sister. Na ndugu yake mkubwa wa kiume. And his elder brother also. Wakaja. They came. Mzee. Elder. Yule dada. That sister. Sasa yote anaweza kata roho. She can even die at any time. Haya. Okay. Mzee akaenda. Okay, the elder went. Baada ya ibada. After the service. Akakaa na yeye. She sat with her. Kwamba hawezi kuongea. She knows that she cannot say or talk. Sikwamba ni mgonjwa kwa hawezi kuongea. She knows that she's not so critically ill. Haya dada una nini? Okay, what the problem sister? Amenyamaza. She's quiet. Dada una nini? What the problem sister? Amenyamaza. She's quiet. Na sikwamba hawezi kuongea. She knows that she cannot talk. Paka yule mzee akasema ah basi huyu mwacheni. And then that elder said, "Okay, let us leave her." Acheni mimi nirudi Mombasa. Let me go back to Mombasa. Mzee huyo akarudi paka. So that elder came back here. Wakati huo tunajenga gorofa hili. At that time we are building this story house. Hai. Hai.
Akaja akamwambia missionary. So he came and reported to missionary. Yule dada nimeenda kule. I have gone to that sister there. Nikamkuta ni mgonjwa. But I met her, she's sick. Nikachukuliwa na mumewe nikaenda kwa kinyumbani. I was taken by the husband to go and see her. Nikashangaa alinyamazia. But I was surprised she kept quiet, never talked anything. Lakini baadaye huko nyuma. But after that, behind there. Kijana akapiga simu. That man made a call. Mwambia mzee pole. Telling the elder, I'm sorry. Huyu huku nyuma alisema. She said after you had left. Alikunyamazia mana. She was quiet because. Alikuwa anaona wewe hujui maisha yake. She thought that you never knew her life. Anaomba yule mhubiri aliyemwombea toba. So she wanted the preacher to pray for her. Anasema huyo ndiye huwa anamshauri kila siku. She says she's the one who counsels her every time. Mana ulimwendea kweli lakini anasema alikuwa haoni dhambi ya kuungama. But because you went to her but she says she never saw the sin to confess. Sasa akashindwa kuzungumza na wewe. So she was unable to talk to mana you. Mana haoni dhambi. Because she could not see the sin. Na anaona wewe hujui maisha yake. And she thinks that you don't know her life. Mana mashauri yake mengi anafanya na yule mhubiri aliyemwombea toba. Because a lot of her counseling is done by the one who prayed for her. Na mhubiri aliyemwombea toba kweli. And the preacher who prayed her the prayer of repentance. Alikuwa hata hizo wiki zimepita ndiye yeye ameenda huko. Been there the past 2 weeks. And ndiye mhubiri wa hapo mara nyingi. And she is the preacher who goes there many times. Na anamshauri kila siku. And she's counseling her every time. Haya amebadilishiwa karama imekuja. Okay, a different gift had been taken to her. Ondoa tofauti hiyo. At least you could have different. Ondoa mipaka hiyo. That she removed those boundaries. Yakasema mpaka mhubiri wangu aliyeniombea toba ndiye anajua maisha yangu. Of saying that I want the pastor prayed for me the prayer of repentance who knows my life. Ndiye babangu. He is my spiritual father. Baba ni Bwana Yesu. Father is Jesus Christ. Father is Jesus Christ. Our Father is Jesus Christ. Our Father is Jesus Christ. Our Father is Jesus Christ. Amen. Amen. Bwana Yesu anaweza kutumia hata dada mwenzako. Jesus anaweza kutumia hata dada mwenzako. Jesus can use your fellow sister. Ana ushuhuda ukamsikiliza utaokoka. Who has the testimony? Listen to her, you get salvation. Na Roho ndiye anayezungumza dada mwenzako. Because the Spirit is talking through her. Hallelujah. Hallelujah. Missionary akaniita. So missionary called me. Tulikuwa tujenga ile gorofa ile. We were building that story house there. Tukifika jioni tumechoka. In the evening we are so exhausted. Akanambia rimba sasa. Then he told me rimba here. Mimi nakutuma Nairobi. I am sending you to Nairobi. Huko Dandora huko. In Dandora. Haya uende huko. Okay, go there. Kuna mtu alinyamazia mzee wangu huyo. There is a person there who nami nakutuma wewe mdogo kijana mdogo mwenyewe. And I'm sending you as a young boy to go there. Amen. Amen. Akitaka kufa na afe. If she want to die, let her die. Na alisema hivyo. And she said that. Na kama atakusikia, haya akusikia. If she's going to listen to you, let her listen to you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na hakunipa maneno ya kumwambia huyo mshikaji. And he never gave me what to tell her. Basi wakati huo kulikuwa na malindi basi hapa. So at that time there was Malindi bus here. Kuna Malindi basi moja. There was one Malindi bus. Ina watu juu wamekaa. There are people who are sitting. Lakini huko nyuma tena nyuma. And then behind the tengeneza kama gorofa kuna mahali tena huko chini kama kwa boot kuna viti napo. There is another place like the boot, there are some seats also there. Nilipoenda pale Mariakani sikufanya booking. So when I went to Mariakani never booked. Nikamwambia mzee unaenda Maria Nairobi. Are you going to Nairobi? Ingia. Yeah. You come in. Nikafunguliwa nikafungiwa huko ndani kwa. Then it was opened and there was I went in. Na hakuna mtu mwingine ni mimi tu peke yangu. And there wasn't another person, I was alone. Na kwa kama Yona. I was like Jonah. So we went. Sasa huko ndani natafakari. So in my heart I was meditating. Mimi mtu mdogo mimi si mbele wala nyuma. Who does not have no nothing front and nothing behind. Haya kama dada yule amenyamazia wazee wa kanisa. If that sister was quiet to the church elder. Ambao mimi hata naokoka kwa wao wanao naokoka kwao. And I'm here getting salvation from them. Mimi na maneno gani ya kuambia wale? And what do I have to tell her? Na maneno gani ya kumwambia dada yule? What do I have to tell her? Kukaja neno kule moyoni. Then a word came in my heart. Kukaja neno kule moyo. A word came in my heart. Amen. Amen. Yes, akuwa huyu. Maybe this one. Ameungama dhambi zote. Confessed all her sins. Lakini kitu kinamtesa. But the thing persecuting her. Ana chuki. She is having hatred. Na wale wa nyumbani ile ameolewa. And with the family that she has. Kulikuja neno tu hapa moyoni. A word came in neno, my heart. Kama akija. When she comes. Mfundishe neno chuki. Teach her about hatred. Yes, akwa anachukia mama zia. Maybe she's hating her mother-in-law. Au mke mwenzake. Or maybe her fellow wife. Au shemegi. Or maybe nilo. Chungu na watu wale. She's hating or with this. Nikaletewa kifungu. So a first came to me. Rebecca aliambiwa. Rebecca was told. Ndugu yetu unaenda kuolewa. Our sister getting to married. Kapende watu huko utawatawala. Go and love those people are going to rule them. Uzao wako utarithi watu. And your generation is going to rule people. Wale wakutukiao. Will inherit those who are hating. Likaja hilo neno moyoni mwangu. So that what came in my heart. Nikasema ni basi. Then I said that's all.
Sita muita mimi. I never call her. Ati njo. That you come. Ana mimi ni nani? Because who am I? Basi nilipoenda huko. So when I went there. Nilipewa injili nyingine yenyewe. I was given a very different message. Sikugusa habari hizo. I never touched anything concerning that. Au kuzunguka. Or maybe at least. Wala kutaja wengine wanateseka maana wanachuki. Or maybe mention there some people. Roho wako niongoza kugusa hilo neno kabisa. The spirit of God guided me never touched anyone. Nilipewa injili nyingine yenyewe. I was given a different message. Ya kuchukia watu. Not of hatred. Amen. Amen. Nilipomaliza. After that. Nikamuona ndiye yule. Then I saw her there. Mweupe. Very brown. Hata ameparara zaidi kwa sababu ya hiyo. She's now pale because of the illness. Nami nikasema hata sina haja naye. Then I said I don't need her. Ikiwa alinyamazia mzee wa kanisa mimi. If she was quiet with the church elder. Mimi nikaanza mashauri na wengine. Then I began counseling some other people. Wale waonao wanaweza kuja kuwasikiliza. Those who feel like coming to me. Sina lazima. It's not a must. Baadaye nikamwona anapepesuka anakuja. Then after that I saw her walking, staggering, coming to me. Nikakumbushwa wale maneno nilipewa. I was reminded of the word that I was given. Nikasikia ni basi. Then I felt okay. Alipoketi. When she sat down. Ah, mimi nasumbuka. Oh, I'm getting trouble. Mimi nasumbuka. I'm getting this trouble. Mimi nasumbuka. Getting this trouble. Hata mimi sikumwambia. I never told her. Bora ninyamazia mzee wa kanisa. Why did you keep quiet the church elder? No. Nikamshuhudia hili neno hili. I just felt to her about this one. Maybe you have confessed also. Lakini kuna neno chuki. But there is this word hatred. Biblia inasema. The Bible is saying. Tunatoka mautini. We are coming out. Tunaingia uzimani. Entering into life. Unapenda ndogo. Because we love brother. Amen. Amen. Je, una amani pale mwenyewe? Do you have peace where you are? Na mama ziala. With your mother-in-law. Na mashemegi. And the in-laws. Na mawifi. And all the in-laws. Amen. Amen. Akasema ah. He said no. Kama ni hilo ndio latesa watu. If that's the case. Mimi mpaka saa hii. Even at this time. Kuna mke mwenzangu simpendi. My fellow wife, I don't love her. Semeje yule simpendi. Another in-law, I don't love her. Amen. Amen. Maana wananisingizia mimi ni mchoyo. Because they are saying that I'm very selfish. Sipendi watu. I don't love people. Na mimi siko hivyo. And I'm not that way. Bali japokuwa mimi ni mgonjwa. Even though I'm sick. Hata wakinipikia chakula. But when they cook me food. Wakiniletea mimi na kitupa. And they serve me, I throw it away. Ana mke mwenzake. So there is a fellow wife there. Amen. Amen. Na wako pamoja. And they are together. Na yeye ni mgonjwa. Ameshisi. Anasema hata akipika uji akiniletea mimi si huko. But she prepared for and brings to me. Maana anasema mimi ni mchoyo. Because he's calling me selfish. Watu wa nyumbani wakija kutembelea hapa. People of the same house when they come. Mimi sitaki waje kwa nyumba yangu. I don't want them to come into my house. Bia sasa pilipili huko ile inakuashia nini? Then I say you are not taking these people's wise. Watu waseme mchoyo. When people say you are selfish, umuvita and you are fighting. Basi wewe endelea kupenda watu. Continue loving people. Fanya kinyume na vile wanavyosema. Do the contrary of what they're saying. Wanasema wewe ni mchoyo. They are saying you are selfish. Hutaki utembelewe na watu wa nyumbani. You don't want people visiting you. Sasa mmoja anaposema wacha nikajaribu nitembee kwa kinyumbani. So one says let me go try. Akija wewe mkarangie kinyume na vile unavyozungumza. When he comes you fry to him the way our contract was. Maana Biblia inasema. Because the Bible is saying. Usishindwe na ubaya. We should not have enmity. Bali ushindeni ubaya kwa wema. Overcome evil with good. Akasema ah kumbe. Then she said that's the case. Ndicho kinaniua hicho na mwambia yeye. I said yes. Uchuki. Hatred. Amen. Amen. Sasa nifanyeje? So what do I do? Namwambia na sitakuombea. I said I will not pray for you. Enda ukapende huyo mwenzako. You go and love your poor wife. Anasemegi. And all the in-law. Anasema hata mama zao huko nyumbani. She said even my in-law there. Anasema mimi huyo wewe ule wa sijui mzungu. Yeah, they're saying that white woman who was married there. Amen. Amen. Hana amani na mimi. She's not in peace with me. Nikamwambia wewe. Then I told her you. Ukapenda watu wa nyumbani. If you love the people of your house. Wale wale wa kwao. The people you are married to. Walichinja ng'ombe zao. They slaughtered their bulls. Na kuku zao. And their chicken. Wakaribisha mgeni. And they invited you. Wewe mgeni unachukia wenyeji. And you are the stranger there hating them. Utakuwa masikini nyumba hiyo. Then you'll be very poor in that family. Hutaki kukorogewa uji ndivyo watakorogea uji basi. You don't want porridge that they'll prepare you porridge. Maana kila saa utakuwa huwezi. Because at every table you'll be very ill. Amen. Amen. Watakutawala. So they are going to rule you. Lakini ukapenda wenyeji wale. You love the inhabitants of Tawala. Utawatawala. And you rule them. Utawakopesha. You are going to lend them. Utajenga manyumba Nairobi. You are going to build houses in Nairobi. Kamwambia aenda. So I told her go. Akasema ni kweli nimekubali naenda kwa. She said truly I have agreed I'm going now. Kutoka siku hiyo mpaka leo. From that day up to date. Huyo dada hajalala kitandani. That sister has never slept down ill. Na Nairobi hiyo. And that Nairobi. Mugeni yoyote aendaye huko. Any stranger going there. Akimukosa yeye. When she misses her. Anasema make fulani yuko wapi. She says where is mother so and so. Make fulani yuko wapi. And where is mother so and so. Ameingia upendo kukaribisha watu. She has a lot of love inviting people. Walibarikiwa. They are blessed. Wakajenga nyumba kubwa. In fact they built a very big story house.
Hallelujah. Hallelujah. I'm teaching about boundaries. A preacher has been taken to a receiver. She has boundaries. This is not the preacher prayed for me, the prayer of the bed. And there are some who are here. Hada yuko Malindi. Even you are Malindi. Anahubiriwa. You are being preached there. Anasikiza yote lakini hayapokei. You are listening, but you cannot receive them. Anafunguliwa dhambi ile na maneno yale. That sin is revealed to you and that sin is revealed to you. That you are waiting for your preacher prayed for you the prayer of repentance. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema, and the Bible is saying, alituma wengine mitume, he sent some to be apostles, walimu, and some to be teachers, and some to be evangelists, manabe, and some to be prophets, maonyo, and some for warning. Lakini mtu wa mipaka, but anyone who has boundaries, kwa neno la maonyo, when you read the word of warning, anakataa na mhubiri, you are differing with the preacher. Mipaka itakuchelewa. Boundaries will delay you from reaching God. Move for your boundaries today. Yes. Jesus is very close to you. Kukoe. He wants to save you. Kuponye. He wants to heal you. Amani. He wants to give you peace. Kama dada yule. Kama dada yule. Let that sister. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kutoka mwaka huo paka leo. From that year to death. Na mwaka huo sijui ilikuwa 93. I don't know if it was 1993. Paka leo sijasikia mea kitandani. I've never heard that she has been admitted. Na ya na upendo mingi kwa wageni. And she has a lot of love to hata wageni wakenda Nairobi. When strangers go to Nairobi. Wakimukosa dada huyo. They miss that sister. Wanasema yuko wapi. They say where is she? Amen. Amen. Alishika neno kupenda watu. She took the word loving people. And maybe had she listened that earlier that day, she would have got salvation. Let us read the same verse going down. Today there is salvation in this house. Today there is salvation in this house. If you are never today to remove your boundaries, Jesus is very close to you. He is just beside your sin. Your problem is nothing. Your trouble is nothing. Getting good is nothing. Hallelujah. You read for us. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye, nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Amen. Amen. There came a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, give me to drink. For his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria unto him, how is it that thou, being a Jew, ask a drink of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Jesus answered and said unto her, if thou knowest the gift of God, and who it is that said unto thee, give me to drink, thou wouldst have asked of him, and he would have given thee living water. The woman said unto him, sir, thou hast nothing to draw with, and the well is deep. From whence thou hast that living water? Art thou greater than our father Jacob, which gave us this well, and drank thereof himself, and his children, and his cattle? Jesus answered and said unto her, whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be to him a well of water springing up unto everlasting life. Hallelujah. Hallelujah. Angalia masaa mengi hayo yote. Look for all this hour. Angekuwa amepona kitambo. She would have got her healing long time. Kama ameenda nyumbani. She would have even gone home. Anachelewa pale. She's getting late there. Haya mipaka mingine hiyo. Okay, these are the boundaries. Amen. Amen. Wewe kisima hiki ni kirefu. Oh, this well is so deep. Maana yake wewe una kiroho gani wewe? The meaning is what spiritual state wa baba yetu Yakobo mtu wa rohoni. If our father Jacob was spiritual man, alikunywa maji haya. He also drank from this well. Hallelujah. Hallelujah. Wewe una kiroho gani cha kuniambia mimi uweza kunipa maji ninyi ambao? What spiritual status do you have to give me the living water? Hallelujah. Hallelujah. Ndio waweza kuona wachelewa. That's why you may see yourself getting late. Ni dhambi wa heshima. Because you are honoring your shida yako wa heshima. You are honoring your problem.
Amen. Amen. Hata wakukuongoza ndiye huyu. When they want to get you here. Lakini wasema huyu hana nywele nyeupe huyu. But you are saying he's no gray hair. Hallelujah. Hallelujah. Nataka wale wanyole nyole nyeupe. I want those ones with gray hair. Ndio wana kiroho king. They are the one who has a lot of spiritual life. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hai. Okay. Kiroho kinakuja kwenye nywele nyeupe. Spiritual life. Bwana Yesu alikuwa miaka 12. Jesus was 12 years old. Na akahubiria wazee makuhani wana ndevu zimefika huko. Preached to elders. Wakasema na mwana huyu ni alikoje huyu? And they said, how is this child? Amen. Amen. Maana alikuwa na roho wa Mungu. Because he had the spirit of God in him. Hallelujah. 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 Ndio roho anakuongoza. That's why the spirit is guiding you. Mwambie huyu ndugu. Tell your concern to this brother. Sema huyu hana kiroho. Then you are saying he has no spiritual life. Ni wajuzi. He's just recently come. Nataka yule wa miaka mingi. I want that one who's been here for a long time. Pengine huyu. And maybe this hiyo shida yako hiyo. Your problem. Atasia kutubu tena. It's not for you to repent again. Ni ya kufundishwa inataka mwalimu. Need the teacher. Ni maarifa ndio huna. It's only prudence you are missing. Hallelujah. Hallelujah. Huyu ana karama ya walimu. And this one has the gift of teaching. Ya kufundisha huyu. He can teach you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wasema. But then you are saying. Ana kiroho gani huyu? What spirituality does he have? Maana kiroho paka huo umekaa miaka 50. Because to be spiritual you must be 50 years in the church. 50 ya wapi? Oh, 50 years from where? Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema. The Bible is saying. Waliokuja saa 3. Those who came at 9 o'clock. Na wale wa saa 6. And those who came at 12. Na wale wa saa 1. And those wa saa 9. And those who came at 12. Na wale wa saa 11. And those who came at 5 o'clock. Dinari ni moja. The same dinner. Bora wamefanya mapenzi. Provided they've done the will of God. Watapokea roho mtakatifu. They are going to receive the spirit of God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wa saa 3. Those who came at 9 o'clock. Kwanza wa saa 1. For those who came at 7 o'clock. Alafu saa 3. And then 9 o'clock. Na saa 6. And then 12 noon. Na saa 9. And 3 o'clock. Na 11. And 5 o'clock. Masaa matatu matatu. Sijui kwa nini. I don't know why. Saa 1, saa 3. 7 o'clock. Amen. 9 o'clock, yeah. Wote dinari moja. All were paid the same. Aweza kuwa huyu ni wajuzi. So maybe this one is reason because. Lakini roho pale ametia karama ya kufundisha. But the spirit of God has put the gift of teaching. Kumbe hili lako ni la maonyo. And this one is for a word of warning. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Halitaki kubembelezwa. It doesn't need to be coaxed. Unaachana na mtu kama huyo. Then you are different such a person. Ndio utakaa miaka. That's why you stay here for years. Miezi. And maybe months. Miaka. And maybe years. Kufiki baraka. You are not receiving blessing. Kufiki wokovu. You are not reaching the salvation. Kwa sababu ya mipaka. Because of your own boundaries. Hallelujah. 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 Kwa sababu ya mipaka. Because of boundaries. Ondoa mipaka. Remove your boundaries. Toka kwa sheria zako. Come out from your own laws. Ruhusu roho wa Mungu. Allow the spirit of afanya God. Afanye kazi ndani mwako. To do the work in you. Akuongoze utumike vile anavyokuagiza. To guide you to minister the way he wants. Ndio Mungu vile anavyokuagiza. Offer to God the way he instructs you. Toka kwa mipaka yako ya kula kwako. Come out of your own boundaries of your eating. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Baraka ziko hapa. Blessings are there. Amani iko hapa. And peace is also there. Wokovu uko pale. Salvation is also there. Unakungoja wewe. It's waiting for you. Hata sasa hivi anaweza kungoja wewe. Even at this time Jesus is waiting for you. Hallelujah. Hallelujah. Kuna wokovu leo. There is salvation today here. Hata mwingine amepona kitambo. Another one is already healed. Amen. Amen. Amesema kule moyoni kumbe. He said in his heart, okay. Nakosa baraka ile. And listen this blessing. Na amani ile. And that peace. Kweli mimi ni mtu wa mipaka. Truly I'm a man of boundaries. Umeokoka hivi. Then today you're going to be salvation. Today you're going to be salvation. Hivi umeokoka hivi. That's why you're going to be salvation. That's why you're healed. Hivi umepona hivi. That's why you're healed. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Bwana Yesu anasema. Because Jesus is saying. Wokovu ni sasa. Salvation is now. Saa ya wokovu ni sasa. The time of salvation is now. Saa ya wokovu ni sasa. The time of salvation is now. Saa ya wokovu ni sasa. The time of salvation is now. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ndio mimi nikao hapa na mipaka yangu mimi. That's why I was here with so many of my boundaries. Nataka niwe mtu akuinuliwa, kuinuliwa kila siku. I want to be a man to be lifted every time. Roho naye akakataa. And the spirit of God refused. Ni wafedheha kila siku. I'm to be dismayed always. Nataka kusifiwa kila siku. I want to be praised always. Ndio roho akakataa kabisa. And the spirit of God refused completely. Amen. Amen. Hakuna siku nilenwa mema. There is no day I was praised. Hata nifanye bidii. Whatever I do. Niseme kazi angalau, acha nifanye vizuri angalau. I say maybe let me do this work very well at least. Haya, ni nani amekuwa hapo? Okay, who has been here? Rimba huyu. It is rimba. Aende zake. Let me go away. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
paka la mwisho, until eventually nikaja nikaotwa kidole hapo. I was pointed here. Ndio pepo akatoka. At the time the demon went away. Kazi zinaharibika ni huyu. The work is getting spoiled because of this man. Amekuwa shetani kwa kazi. He has become a devil in the work. This one has become the devil in the work. Ha, tunasema, so we are saying, aende zake, let him go away. Afanye kazi zake. Let him go and do his care. Tumtake hapo. We don't need him here. And mchungaji anasema, and it's the man of God. Ni karama ya maonyo hiyo. That is a gift of warning. Ni karama ya maonyo hiyo. That is a gift of warning. Amen. Amen. Toka siku hiyo pepo alitoka. From that day the demons went away. Mungu alijalia kumpokea. Because God enabled me to receive. Nikasikia ondoka uende. I felt like going away. Nikasema niende wapi? Then I said, where do I go? No. Asubuhi ya Alhamisi, in the morning on Thursday, Mungu akanijalia. God enabled me. Nikaondoa mipaka ya kusikiliwa. I removed all the boundaries of praises. Nikaingia pale. I went there. Nikamwambia baba. I told him, father. Nikagonga hodi. I knocked fast. Akasema karibu. He said, welcome brother. Nikiangalia ile macho yake. When I looked at his eyes. Si yale ya jana. They are not the eyes of yesterday. Jana alikuwa rohoni kabisa. Oh, yesterday he was very spiritual. Na roho wa Mungu anaponena. And the spirit of God when talk. Yeye hana upendeleo. He is no favoritism. Hata umefunga na tai yako nzito. Oh, maybe you have a very big sasa, tie. Aone aibu asikuone. So he is ashamed not to warn you. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Atu ulitoa jana milioni. Oh, because you offered a million aongoze onyo usionywe. So the spirit of God to guide him not to be warned. No? Mtu utafuta ufalme wa mbinguni. You must look for the kingdom of God. Akanambia karibu ndugu. So he told me, welcome brother. Nikiangalia macho yake sasa yeye. What is that? Not the eyes of yesterday. Amen. Amen. Akanambia ndugu. Then he said, karibu, brother. Get. Welcome, sit down. Sit down here. Haya wasemaje? Okay, what are you saying? Namwambia unisamehe. I said, forgive me. Kweli mimi nimekuwa shetani. Truly I become a devil. Sasa, so chagua mtoto mdogo. Choose a small guy. Awe mistri wa kazi hizi. To be the mistress of this work. Awe msimamizi wa kazi. To be the mistress of the work. Na naongea hivyo kutoka moyoni. I'm saying that from my heart. Siongea hivyo maana nakataa kazi. And I'm not saying that because I'm refusing to work. Nakubali kweli nimekuwa shetani. I agree I become a devil. Huku machozi yanatoka. When I'm weeping. Nisamehe maana kuhuzunisha. Forgive me because I'm making you sad. Maana nikiwa nitafanya kazi. Because if I'm going to do the na work. Na wewe muombaji usikii furaha. And you as man of God you're not Huridhiki. You are not delighted with that. Mimi naona nafanya kazi ya hasara. Bring that work in vain. Sasa wewe chagua hata mtoto mdogo. So choose even a young man. Aongoze hizi kazi. To guide us in the work. Mimi nitakuwa nyuma yake. Then I will work behind him. Ili unapoomba mimi nami nipate baraka. So that when you pray I can also be blessed. Akasema hakuna hiyo ndugu. He said there's nothing like that. Ndugu. Brother. Hiyo hakuna. There is nothing like that. Hallelujah. Hallelujah. Ndugu hiyo hakuna. There's nothing like that, brother. Mimi nataka mchonyi aokoke. I want the chonyi man to be saved. Yule aliyeme ni sisi. We are the men. Wanaume ni sisi. We are the men. Ndio msemo wa kwetu kule. That is the man of. Nataka mchonyi aokoke hapa. I want the chonyi man to be saved in here. Nikasikia kuna kitu kimeingia. Then I felt like something was entering me. Kumbe ananipenda. So he loves me. Ni mchonyi aokoke. It's only the chonyi man to be yule saved. Yule wanaume ni sisi. The we are the men. Kiburi. That is pride. Kutaka kusifiwa. You want to be praised. Kutaka kununua mema. You want to be praised. Na watu walikuwa wanamhepa kweli. And truly people are running away from him. Amen. Amen. Maana yeye alikuwa akasema, because he used to say, mimi naitwa mchungaji. I am called a pastor mchungaji. Si hata mnaimba, mnaimba nini? So you also singing here. Nina mpaji wangu. Then I have my rod. Uko wapi kwanza? Where is it first? Huwa anasema hivi. He normally said that. Oh, nikajua kumbe ile jana ilikuwa ni mpaji. So I knew that yesterday that was the rod. Hata Biblia inasema. And even the Bible is saying. Gongo lako Mungu, gongo lako Mungu. The rod of God. Na fimbo yako. And your rod also. Inafariji. Is consoling me. Kwa hiyo mhubiri ana magongo na mafimbo. So the pastor or the preacher has rods and rods and strokes. Wengine wakifika kwa magongo na mafimbo wanahepa. When others reach to strokes and rods. Kumbe wokovu wako kwa magongo na kumbe wokovu wako. And your salvation. Uko kwa mafimbo na magongo. Is in the strokes and the rods. Akanambia hakuna hiyo ndugu. So he said there's nothing like that. Nataka mchonyi aokoke. I want the chonyi man to be saved in you here. Akamwambia asante. Then I said thank you. Akanambia kwanza hebu niambie. So he said first tell me. Kazi gani ambayo yataka kufanyika? What work wants to be done? Tena akanambia basi wewe ndugu. And then he told me you brother. Wewe na mimi tuna kazi ngumu. You know you and me have a very difficult work. Maana mhubiri uongoze watu wote East Africa. Because a preacher to lead all the people. Kila swali lijalo ulijibu. Every question coming up to answer. Kila swali lijalo ulijibu. Every question coming up to answer. Ni Mungu tu akusaidie. It's only God to assist you. Wewe nawe una kazi ngumu. So you also have a very difficult kazi work. Kazi ile, kazi ile, kazi work and that work and that work. Tuombeane ndugu. So let us pray for each other brother. Angaliani yeye alimwambia is it the same again? Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. Amen. Kutoka siku hiyo, from that day, Muchoni alienda, that Chony man went away, aende, and let him go, tena aende, let him go. Amen. Amen. Leo nikiketi mbele za mtumishi wa Mungu hapa Emmanuel Kaya Mzungu. When today, see before the servant of God Emmanuel Kaya Mzungu, hata niote kidole, I desire that he points at me, that he warns me, anikeme, that he rebukes me, maana mipaka ilienda, because boundaries went away. Leo ni mtu wa mipaka. Are you a man of boundaries? Leo ni mtu wa mipaka. Are you a man of boundaries? Leo ni mtu wa mipaka. Are you a man of boundaries? Tusimame. Let us all stand up. Mtu wa mipaka. A man of boundaries. Bwana Yesu kufanya kazi. He's stopping Jesus from working with him. Mipaka yako unaijua wewe mwenyewe. You know your boundaries. Huna amani nyumbani mwako. You have no peace in your house. Petro akasema. Peter said. Mimi wananiambia nichinje nile vichafu. You are telling me to slaughter and eat very evil things. Petro akaletewa maono. Then Peter saw in a vision. Kitabu kinateremshwa. A basket was coming down. Anaambiwa chinja ule. He was told okay, slaughter and eat. Na ni maono analetewa. Analetewa maono. And that was a vision. Bwana kuna mtu. Because there was a man. Kolio. Kolio. Ameona maono. Who also seen a vision. Kwa sababu ameshika mambo mawili. Because he was appointed to do things. Kuomba Mungu na kuwapa sadaka. Praying to God and giving people alms. Amen. Amen. Petro akaletewa maono. So Peter had a vision. Kapu kuna vitu ambavyo hajala tangu azaliwe. A basket is filled with things that he has never eaten. Akaambiwa chinja ule. Was not slaughter and eat. Akasema tangu kuzaliwa. Then he said from birth. Wala watu wa kwetu hawali vitu kama hivyo. Our people don't eat such things. Akaambiwa Petro. So he was told Peter. Aliyo vitakasa Mungu. What God has cleansed. Wewe usiviite najisi. Do not call them unclean. Kumbe ni maono. And that was a vision. Kuna mtu mchafu. There was a very unclean man. Ambaye taifa ambalo haliheshimiwi. He was in a nation that was not respected. Akaenda akamhubirie. And he was wanted to go and preach to him. Amen. Amen. Akaambiwa Petro ondoa mipaka. So he was told Peter remove the boundary. Kuna mtu anaitwa Cornelio. There is a man called Cornelius. Kweli hamkanyagi huko kuhubiria taifa hilo. Truly don't go to that nation to preach. Huyo ameona maono. But that man has seen a vision. Na ametuma watu waje kwako. He has sent people to come to you. Wakifika wafuate ukamwombe huyo mtu. So when they come to you, you follow them and don't pray for him. Hallelujah. Hallelujah. Tufunge macho. Let us close our eyes. Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kaya Mzungu, tunakushukuru kwa neno hili ambalo umeompa mtumishi wako Baba. Nashukuru nikiamini una makusudi katika maisha ya kila mmoja wetu. Umeona Baba anachelewa mema na yuko karibu na wewe. Na wewe uko karibu na yeye. Lakini ni mtu wa mipaka. Ni mtu wa mipaka maishani mwake mipaka Baba asante naamini waenda kusamehe kila mmoja kadri anavyokujia kwa kinywa chake kumuondolea hiyo mipaka kumuponya hiyo mipaka na sheria za maishani mwake ambazo zinamnyang'anya amani katika maisha yake ambazo zinamnyang'anya baraka katika wokovuni asante Baba naamini kaponye kila mmoja mipaka katika maisha yake mipaka katika maisha yake ikabomoke kwa jina la Yesu ukaponye watu wako maana wewe ulituita turithi baraka mbona vilio vya kupona mbona vilio vya baraka maana mipaka imewazuia hawatendi mapenzi yako hawatoi unavyowaagiza jalia watu wako uwaponye mipaka kutoka asubuhi ya leo. Sante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa. My beloved brother. Upendwaye na Bwana Yesu. Who is most loved by Jesus Christ. Ni asubuhi njema ya baraka. It is a good morning of blessing. Roho hakumpa mtumishi wake neno hilo bure. The spirit of God never gave the servant of God this morning. Anataka utoke katika mipaka. He wants to come out of boundaries. Maana wamzuia kufanya kazi. Because they're stopping him from what he did. Anataka akuponye kamili. And he wants to heal you completely. Lakini pale unapoagizwa. But where you are commanded. Utoe sadaka zako. To offer your sacrifices. Za kutubu dhambi zako. And repenting your sins. Ndipo pana karama ya kukuokoa. That is the place with the gift of salvation. Wewe unapadharau. You are despising that place. Kama yule, like that mother, kama dada yule, like that sister, lakini alipokubali, but when she agreed, akaondoa mipaka, she removed the boundary. Leo ni mzima, today she is alive. Wakajenga manyumba, she built some houses. Wamekuwa baraka kwa wengine, she has become a blessing. Hata wewe mchana wa leo, and even you this afternoon, unaenda kuwa baraka, you can become a blessing. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ujumbe wako. Thank you for. Nimefahamu ya kwamba, I have known that, na kuchelewesha kufanya kazi maishani mwangu, I'm delaying you to work in my life. Mimi mtu wa mipaka, I'm a man of boundaries. Unaijua mwenyewe mipaka, and you know your own boundaries. Mwambie niondolee mipaka ile, tell him remove me of the boundaries zile, and all those laws mipaka ile, and all those boundaries iwe ufanye kazi, so that you can come and work with me. Mungu. Let us pray to our God.
Asante kutimiza hilo. Asante Baba kutimiza hilo. Asante Baba kutimiza hilo. Asante Baba kutimiza hilo. Asante Baba kutimiza hilo. Uone watu wako mipaka. Waongoze katika roho wako. Watende mapenzi. Asante Bwana Yesu. Asante mchungaji. Asante Baba wa mbinguni. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Eh, kweli. Truly. Kila neno apewalo mtumishi wake. Every word that is given to the servant of God. Ina pumzi ya kuokoa. It has the breath to save. Haijalishi ulisikia juzi na jana. It doesn't matter you heard it yesterday or the other day. Yesu Kristo. Jesus Christ. Ni yule jana leo na hata. The same yesterday today and forever. Na ninaamini. And I believe. Huko ndani yako kule. Right in your heart there. Umefanywa kuwa kiumbe. You have been made to be a new creature. Si wewe yule uliyekuja. You are not the same you came. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Surely. Si wewe yule vile ulivyokuja. You are not the same when you came here. Maana anasema. Because he's saying. Waongozwao na roho wa Mungu. Those who are led by the Spirit of God. Hao ndio wana wa Mungu. They are the children of God. Umeongozwa na Mungu uende pale. You have been led by God to go there. Utoe vile. And to offer that way. Lakini mtu wa mipaka. But a man of boundary. Nitakula nini? What am I going to eat? Nitalipaje nyumba? How will I pay my house rent? Na Mungu anakuambia toa zaka. And God is saying give your tithe this way. Toa shukrani vile. Give your thanksgiving this way. Lakini mipaka. But boundaries. Paka mwezi uishe. Until the end, the month end. What will I eat? Yesu alisema, so Jesus says, usiwaze mtakula nini au mtafanye. On what you are going to wear and drink and eat. Utafuteni ufalme wa mbinguni. You seek for the kingdom of God. Na hayo mengine Bwana atafanya. Those other things will be done by the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba, so we believe that Mungu wetu, our God, kwa maombi ya mtumishi wake, by the prayer of the servant of God, kuna uvivio huko. There is a revival there. Na waomba tufunge macho. Let us all close our eyes. Na mzee Benjamin atufungie ibada kwa maombi. Pastor Benjamin to close the service with a word of prayer. Na kile umemkumia Bwana. Mhubiri Bwana kwa neno la kuponya Bwana na kuokoa Bwana. Ninaomba Yesu mwana wa Mungu, jalia kila mmoja Bwana aliyepokea neno hili Bwana kuokoka, kupona, kukutumikia sawa na mapenzi yako mwana wa Mungu. Bwana nashukuru nikiamini Kristo umesikia Bwana kilio cha watu wako Bwana. Naamini vile umesikia Bwana utawajalia Bwana wokovu mpya, mwenendo mpya, mipango mipya katika maisha yao. Bwana nashukuru nikiamini Kristo umesikia Bwana. Nyumba ya mwanzilishi wako Bwana kaifunike Bwana na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukazidi Bwana kuifunika na utukufu wako mchana wa leo Bwana. Bwana nashukuru nikiamini Bwana hata kanisa lako Bwana kalifunike na utukufu wako Bwana, ukatufumue Bwana kwa amani na kuturegesha manyumbani mwetu kwa amani. Bwana nashukuru naamini Kristo umejibu, umetenda. Asante kutenda, asante kutimiza. Naomba kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Karibu mama. Welcome mama. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amina. Aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
kama wewe. Hakuna mshindi aliye kama wewe. Nitalinua jina lako e Baba. Nitalisifu milele na milele. Amen. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nitalinua jina lako e Baba. Let me.